ni moja kati ya kipindi ambacho tukiwa tunaendelea kushuhudia matukio ya usajili kwa msimu wa mwaka 2021-22. Tunaona vilabu mbalimbali vikiendelea kupambana hasa kujiweka sawa katika jambo hilo, na tunaona hasa jambo hilo likiwa na ushindani mkubwa sana baada ya kuweza kushuhudia vilabu hivyo pia vikihitaji kupata nafasi ya kuweza kupambana katika ligi kuu, na huku kila timu ikiwa inahitaji kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ndio maana tunaona hadi sasa vilabu vikiendelea sana kupambana na vikijiweka sawa hasa katika msimu unaofuata, tukilinganisha kutakuwa na michuano mbalimbali ambapo vilabu hivyo vikiwa vinapambana na vibasi. Moja kwa moja kuhusiana na jambo hili, tumeweza kushuhudia hasa kwa upande wa klabu ya Yanga, mabingwa wa kihistoria ama timu ya Wananchi. Tunasema kwamba wao kama wao hadi sasa wakiendelea kufanya mambo makubwa sana baada ya kuweza kushuhudia rasmi wameweza kumtangaza kumsajili beki wao matata sana upande wa kulia Djuma Shabani, basi mambo yakiwa yanaendelea kunoga na mambo yakizidi sana kupanda moto. Basi moja kwa moja kuhusiana na taarifa ambazo ni za kuthibitishwa kabisa kutokea kwenye vyanzo vya habari ama vyanzo vya taarifa, ni goalkeeper ambaye mwenye uraia wa kule nchini Ivory Coast, ni miongoni mwa goalkeeper ambaye matata sana, na taarifa ambazo ni za kuthibitishwa kabisa zikisema ya kwamba klabu ya Yanga kwa mujibu wa taarifa kutokea kwenye Abidjani Sports kutoka nchini Ivory Coast, linaeleza kuwa klabu ya Yanga ipo katika mazungumzo na golikipa mwenye uraia wa Ivory Coast, Tape Eliezer. Ili ni miongoni mwa golikipa ambaye kwa taarifa ambazo zikithibitishwa kusema kwamba klabu hiyo ya Yanga tayari hadi sasa ikiwa ipo kwenye mazungumzo, na muda wote kama watafikia muafaka kuweza kukubaliana, basi moja kwa moja golikipa huyo atakuja kutambulishwa rasmi na kuweza kukabidhiwa kandarasi hiyo ya mkataba na kuweza kusaini moja kwa moja ili aweze kuanza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga ama timu ya Wananchi. Kuna mengi sana tutashuhudia basi kubwa wa mda wetu sikae mbali hapa, na tuna mengi sana tutakuja kukujuza. Na moja kwa moja tukumbuke kwamba klabu ya Yanga hadi sasa ikiwa ina golikipa Metacha Mnata, lakini pia akiwepo ni Faruku Shikaro. Na tukitazama katika swala zima la magolikipa, tunaona hasa kwa upande wa Metacha Mnata akiwa bado yupo kwenye ugoro mkubwa sana, hivi basi huenda golikipa huyo akaja kulethi nafasi ya Metacha Mnata. Na hizi ndio taarifa ambazo zikisema kwamba klabu ya Yanga tayari wapo kwenye mazungumzo na golikipa huyo. Kikubwa tuweze kusubiria wakati utaongea chochote kile kitaweza kutokea. Kikubwa fanya kugusa neno subscribe, na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Sasa asanteni, kwa hariri, bye.